Radio Dialandé, Ismaël et Chiani. Tesso, na hikma. Tesso, na hikma. Unum pango utekelezi wao na text moment. Bonjour, watukufu wa isoti ya Radio Dialandé. Assalamu alaikum. Risudunga leo bakia la vili le hadisi ya banawasi. Hautahari juwe amba mana intini anisa zinyele mafubu manne. Nanyusir. Sonsi mkana baraka. Abar. Gemat fetu. Nafza. Fetu. Basi tona mbia mana ya zinyele watanisa mafubu manne. Kona mbia mafubu manne do tona mbia o sararu ya uku. Dihalo na kahambia ye mazalo babo lof mone sarori ya uku babo mordihalo na rongo hali ya rongo lomba ina lahada kana masukula mtu haringa hadhi mbeliza mtoso kwa ntika stimi za watu hukumulo siku ya kiyama babo vuna habia mansoambia imana na kanta zinyele mara nne babo lazima ni huambi babo lifuvula handra lazinyele nyangula mafuvu manne fuvula handra lisirongo amba ubishi na mfalume kwa ukiri mtu nafahamu kufanya ubishi na mfalume. Fuvula vili lisirongo amba mtu kamini mtu ushe. Isimwa minva na vande. Fuvula raru lisirongo amba fahamu mwana nkambo. Fuvula nne lisirongo amba vahano vwakao mtu muhu. Kavwa menye hantongo etsoka oyotsi. Votondi hidze. Asuli hidzabe. Kwa samana tunarongo amba mtu kamini mtu ushe. Ari tsoona utsoona umbele hore nda. Good. Karib. Jiji. Jema Abar. Alhamdulillah, mi wakafo. Afasande alao, salmin. Ha, nakujisa, mana liba na wasi liba. Nakushiringa di mwana farao liraka hadisi. Faraha? Wanyawe, mkabala yaba na wasamba kantoya zingele zili mara ni mana chini. Basi kwa alfingia temu wa shinto. Nuvinchini. Hai. Velikara hadisa mwa moja onto mfingia temu wa. Ha, tuhuwa kamwe, tafadhali unambie. Mana tini akanta zinyele mafufu manne. Lewa, masi nyangu mwanto kumalambi, suhambia utu. Ya handa, mtu kamini mtu mshe vani na vavu. Ehe. Ya fili mtu famu mfalume. Ehe. Ya raru mtu bawa mwana nkambu. Ehe. Ya nne vanufuka wadzali kafumenyanto. Sawa, sawa. Yude imana adu kwa zinyele hande? Ande, yude imana. Bietisishwa mana tinaro mwamba mtu fawa. Mba uwa. Amba mtu kamini mtu mshe vanna vale. Uli kasuha minu wa jau vanna vale kia. Ala kasuha mbia teikweli ya he. Uli shimana hurenga maa. Uu ntatanya zao nyingi mana na uhara ya umu antoni. E maa sababa na sato viti hasara. Ulo infenza swaf. So na mpia na ima na fafu. Haa basi kwa heri. So namba mwisonato tuwa pia na zinyele. Kwa heri. Mkono simba wapara ya barile kalata wakati na wae awasili hafalume. Askar! Nam! Duwami mkono simba simta mfalume. Ewa walina. Mfalume kwezi. Mkono simba awasili wana suta. Karibishe. Tuzongye. Swambia mkono simba. Wafete tungi ya ovele ya vani. Chika sikuwa saranya hadi vani mbatisi karibisha mbatisi. Ndiyo kama mfaume tika tuvaa hadi mansi jova
mana tini bana wasakanta zinyele azanyisa mafufu manne. Timite! Nafani mfome atavasa noskarishili tina lomwa na ho. Yesi ya uvele havani. Ha, wantua ashtila fiena mishino, saliari. Atisi, zovelea, walafu, tuwambeli tina lomwa na. Ha. Mtu ashitu. Mtu tu ashitu tini. Amitaji. Hey, dala mkolo siba, kusi jibu wabaki wabu. Ha, suambia mwe kwezi. Dokamba. Vulisha mwenye kwezi imana. Mtu disadina la mwana. Dokamba imana bana sakanta zinyele mafufu manne. Ina mana ne. Mana handa. Duka fanya ubishi na mtumshe. Yani mtu. Yani mtu kafanya ubishi na mfaume. Mtu kafanya ubishi na mfaume. Yodi ya handa rabisa. Ya vili, mtu kami ni mtumishe vali na vale. Tufungu mwa mini. Ya raru, vahanufuka wazade, kavimenye hantongo. Ya nne, mwananka ambo mtu na mfahamu halisi halisi. Yuta shuna na juwa. Nana tisina ye. O, na mwananka ambo. Kwa mtisina raha. Banasa na? Banasa na ye. Si mwananka ambo mfanyeti. Sisi juwa, betu ngoni nezo. Mwananka ambo mfaume mtumshe wajade. Hei, ukulosiba. Naam. Mutu unangembele imana, isima, singeleleza, niso marani hali. De imana, ya vale, bentu ngeenshangidaso afari mtu kafanya ubishi na mfaume. Kujutu ngeenshangidaso. Mami, ngea vano mkamo tuzifshiru, tuzina la mwana, mwana rugula faezi, tuwa mwashu. Ah, barakallahu fi, faezi watu. Iti mbogu mbazi baraka mga utuwa fati. Mfao, fame kwezo misimenzi ya. Kwa ulawe. Be, tamini fete mtuku zaozi. E wala kwezo dozo. Kwezo mana msimkura mwizu. Na mi mtu mwenye sanu basa. Kwa heri kwezo. Mano ibu mi basa mtu nono na ya shirema. Stop! Lem! Sengelea? Ewa Allah, kazi. Tatunuta hao na wira simamia ushe. Ewa Allah. Do wekensuwe mungu wana asa shababa urongota hao irambiu. Mana tini? Osu muna mtumlipofra nami? Aha. Ala na msukwe. Ewa Allah. Siye jemu. Ewa Allah. Deni mtu. Bala wasi. Tadaki. Kaya huma askar alumringa... Banawasi wa waswili hamfalume. Mfalume kwezi. Banawasi suwani tilumrenga rdungamana rwaswili. Tuntino homa. Tako muna tisika mana kangia. Tuseka shula kuwa. Ah, basi, assalamu alaikum mfalume. Wamo. Ah, basi, wakulagwa na skarabuzbe. Mwakati wa mtoe masubi ya sizungu harabuzi. Zitu za dagoni. Zitu lezivi. Masurufu. Utopara mtu au karibisha van. Suwape wiyo. Jeje. Samita milo sinira hunu de intin. Thank you mfalume. Tutopilo mfiru wa hunu. Askarla na mema siru wa hundi haya. Msaidi na mfalume na kweri wa hundi sa mtu aswili kwezi. Fahamu. Suambi ya utina ufahamu. Nsivulishi ya kwezi. Skar. Nalao panga uke karibu. Ewa. Jevwa nyombe tetinzwa. Suambi amba mazaku simbali. Kavwa nyombe odo handa. Je. Mshia. Hei, wansina matimengi nawe. Nsivulishi ya. Mtanjudi mana mbisinye lizo. Basi wali tukatu wa miamba kasi na manabe. Hei, fahamu. Wami sujwa imana. Wami sijwa. Sijwa. Fahamu murdunia. Sibi wami sijwa. Na suwambe masuwa peu. Nazo sarsa untukia. Na umuji kamil, nanti kamil. Wasuurema. Vani ya baki vani do suhudu kweshtwa. Mena nchanzanya mazo fanya nyingi. Basi sikari karafika na biyaba nekau shinruju wama na nakata zinyeli halini. Sono nakata shitsobe na mtika tukubali.
Asi tsoja, usi shange, fomme tsoja. Si linda. Asi suambia, usi nuhambia mana. Usi urongwe uzoja la guamalambe, mana askar. Na, mpanga tayari. Banasi. Naam, imana njini. Sina guwa mpole mpole nawe, mana sisikinia. Ansu sikini. Ewa umadza wanadamu kazi. Fawa kushidi juo imana na kantwa zinyelezina. Ewa sikuwa nambia matishinu juo na misi juo. Wana kentifani. Masiku nambia yo. Ya handa arumtika mili mtumshe. Yo mshu wangu dahambia. Haa. Mtapara ungi ya handa hao. Hatu mshu mshu hao. Mshu wangu dahambia yo. Kwa tsambia mtu wangina ladi wae be. Ya vila rusu wangabishina mfalume. Maza tso ubishu hao. Mshu wangu dahambia yo. Hey. Mtika na mshu hao. Abewe dahambia. Zile tiyose timshinvama sana mshuao. Bewe dahambia. Kusi ya peo. Mpa sahibu. Tuntu wango takabuze da kumfani. Ebe toko zokamo de mshuwa kudahambia. Basu sana mena wano mwamba huku mshuwa kutafanya ubishu na umana. Mwana nkampo. Ebe usitifiji umana kalala. He. Askari. Nam. Tikile honu. Ewa wano kwezi. Simulisha ya raru. Nikafanya bishu na mwana nkambu hae. Ode mshuwa kuna habia tena. Chua wa zulu. Kila sasini kakila ndo kwa swinga isha vani. Kasina hazia ufanya. Ode wende habia tena hiyo. Hei anne. Aruwa nkwa kawazade kwa minya nchungu. Hevo kafatika hae. Hezo kwenu be mshuwa kuna habia tena. So na mshuwa wa mtu jiliana. Nika kwenu suambi dozo zo tuzo. Ade uze be mshuwa kuna habia kwa nzijuwa. Kwa nzijuwa. Askari mvinga lawe. Mbashe mlete mnara hao banda suwa tlasu. Kashuma tashiri para, chisongo. Bezi ni mshangu na hambia. Tani sujue, shtosha mshto rambuwa katu. Ewa Allah kwezi. Walali Muhammad. Watukufu wa mujini. 19. Ha amri ya lawa harma ljumbe tukufu la shufaume. Tambrila wa mimkolo simba. Ha amri ya shufaume lalihe amba. Wantu umushu 19. Wahudhurie mpangahari bada salati nasri leo. Wanraone kanga na urembo. Banawasi. Baada ya mkataba wafanyishia bainae na mfaume, harma mashinda na mfaume mtukufu amshindi. Hazizo ishtwa shahele wa shisdukula mpangahara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu mbetarifa isome. Wede mkolo simba. La ilahi tatlamu drasu. Mungu mbetarifa baba nyifuma yuwa kizambeli. Uti mtuwa ukalazi mungu mbetarifa wangina. Le tarif a été à comme imagine on travaille. Tarif ne tu ambe manache mele tu manache kusa usna ambia ona la shwara. Ni ku tu fais nos karon ku le se fanu za malambe fan. Wakati apara iski aviri ala sriju wantu yuhuduri ya mpangari au jangalia banawasi vojo pulo isto na mfalume. Kwezo tukufu enzi kamil. Simudhi ruchanvan. Wamtara kula wadanawas. Wapew. Zamsu na shtosha ale shlio. Karadji sinchongo. Singina mkataba. Tumshindri. Bavu. Takana mbudi. Kasi lumbu kweshtwa. Skar. Lem. Angelea, ewa lokes. Basi vavo mfalume na utsomi ya ni zirabuzi ni ndogwe mwancho ngorabuzi vo ni kwanto shitoa. La. Zisa. Vavo simi ya tu nambie mwankambo anguwalo vavo. Mwanadini? Mwanankambo. Na mwanankambo?
Basi kodo na matilo la mtu mshe ya adza. Alazime i... Sintambo, wa mtu mbabanyifu. Babu msani wande mwaka mbongova nazime ishumizi mfunga di ama songansono upanga wa imoja. Avi. Ava babu. Ewala, nsumangali ya faluna. Mwaka mbongova banawasi. Na, atuwa ishumizi mfunga banawasi. No. Wa mti mshuwa mtuwa ishumizi ya shanimbe. Chakubali. Haraya. Habasi. Nangwa harabasi. Uona mbao kwa upasa. Tambo za shonga. Karakuba ni mtongo hiyo. Basi, banawasi, asipula istuwa. Mwalewa zade, kasi memana. Mtongo hiyo karuche kubali. Tajira hoso maitima Kur'ani. Kushia mwenye. Dukama falume isa ukila mtongo. Mtongo za ukama wazade yu karakai hadisi. Mtongo hiyo hito kubali. Wazadi sasmo, wajua kula tungo hiviro mjini. Babu nyangu wazadi wasaha. Amba imana njo kwa ntoshitwa nchini, babu wame sirongwa. Lokamba mana njo kwa ntoshitwa vani, lehuka maini ntongi ya malambe. Devu na kanta zinyele halini. Yutu malambe, panawasi. Na mifkeu, tukati vanaha dinamfalu umeambara hijua. Imana na kanta zinyele mara ni halini, na ini de mtumshu wangu de amambia. Na mazana kutani ngese amba mtu kami ni mtumshe. Mana mtu wende mtumshu wangu tu de aijua, bavo de wela ja amambia mfalume. Mtu wangu na mtumshu wangu kana hami? Aha, taru wambeka na hawe, taru wenda hambia. Luna na hazi? Sisi jurabe wenda juwa mtongozi mtu. Mtumshu wangu de namambia mtongo ini amba alfuvul moja vani, mtu kamini mtumshe. Babo wae de aja ahambia. Mkwanga ntambu? Zuko nuka na wasi? Hai. Babo ya handa mazamonu. Sio amba mtumshe wangu ile naruwa mtu kamini mtumshe kwelu. Ya vili. So mwaba mtu ka mtu fahamu mwanankambo. Sule mwanankambo wangu avansi mwambia tole mwashu mizambe nfungwa ya mato nusone umpanga ne kakiri. Letu waho. Basi mwanankambo tu wangu be. Soko enu. Haya. Yararu tirongwamba mtu kami kafanya obishi na mfalume. Suna mfalume tso mwanchongo wa malambe. Mwanchongo wa malambe tunatani kante shitwa. Kwenu tena zo. Yane tirongwamba vahano vwakao wanchu wahu. Kavwa mingi hantungwe tsoka yonzi. Vanvo valo mtumu haruma litengwe lini. De atsaha mbatsa jwendu mananu kwa ntwa ishtuwa. Jeli kavaka mtumu huvan. Vavo ya tsuka kwa ntwa ishtuwa. Allahu akbar. Kwa mba tantrambo. Levo. Wadzade. Nulio vani. Nerameza mane. Istaz nusema na upunoshu kutuwa. Tsasi vora raijua. Mkini toja. Chifaya ho. Vavo mfalume vavo wadzale vwarongo halo vavo wadzale mkinu wa sirongo wa manisi kontwa shitwa. Mtongozo, mkazana zimu, sirongozo ufanyamba, banawasi, hapula shitwa, maskara kubali. Askara. Nam. Tambia ntro, ande dakoni. Ewa lakwesi. Besu ambia, sukiangina. Tulenga tarika angwani tombe nikolo simba. Afororo. Ivunso. Ewa lakwezi. Majeli kamunza dadunga nzi adunga nini na ankili. Asoma. Tuka shaka shile shifu. Sama nada goni. Peso nanza. Babo odalo wadzade wa mdaili ya bana sabo kasplesh. Tuka nizujue. Mtompara. Peso wame mendugu ito ijiro de wawe. Nana ole mnuka sumunu tezeka mudunia. Kabala wa ntongo na kanta zinyele ifanya jijitaji lwana mfalume
Wanyo mwenye fento wantini ungea vanta kusindu ngo za fetu bosi shonambia tungu ya nyele. Ngo jeje fete ne vantikana kondo kondo shtoa. Kondo kondo shtoa hato wantini. Lazima hudu wazirongoa wamonda mwambia mfalume ambavezi mana hali na kakatazi nyele. Asha wa mtarongo hato. Mrs. George. Basi mfalume na wa mtu wahe be. Wavu mtu wahe. Aa. Asha wa mti mtu wahe. Basi azuwa jeje. Basi shamba atundu tapara imana vavo. Ta umamvavo mtu anda mwambia wadu wa mwambia. Baso mtati wa mtaparo hadisina mfalume. Ebe u hadisina mtu wahe gina andra mwambia. Sima esi sukiona hadisina wai. Ebe rizona nso rizona umbeli hoho soja. Oscar, nam, salut mon infalume. Eh voilà, Chris, linda avoné na manga di, malati si joie, alloye. Infalume Chris, ton tini. Eh, ben là ça j'ai. La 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 la, tu en as disney. Tu en bats ça disney. Eh voilà, avant de m'amener bas. Quoi Eric? Eh voilà. Ben là c'est. Nam, infalume a haram bakato adisi na. Un similan gie. Sous. Un similan gie. Falume tujasi na sabu. Falume kwezi. Kavo. Banawasi vomfalume aharaya uhadisinae angia dagoni hamfalume akenta mba asimlinda. Ama mfalume vwakola vale akadala ilakufiahe kaibaya kaitia mifungu. Bavo banawasi waparesha vwashile atihi imali ya mfalume vale ayanyi sasawa. Shushaka vale atihi alawa amvira askari aendezahe. Evani fedeni naipara haa mfalume sifanya jiji na nahivi nga nagoni hangu hulia mtushongu na ndayuno tena andante la poro morde zintongo zile nanondia zwani sifanya jiji. Borane hensi, vahano rabuzi, nami mfanyento rabuzi, tanmone, mshuangu la mbari. Ego nindo kambe mimba isi nho za sofara kwa ndo nangishi mwa majwa morobe tatishina na stani. Matatika tiangi ya kamnutili. Masi rengao jombe haraka. Doa jao. Tanya mash. Ai, nami sonor vatala wa shintu. Ai, haraka bi vatala wa shintu. Ode voko zao tu. Vala wa shintu, wangalia shusha kuwa mwotala yoki. Jwai. Wanyo usta jwai. Mbesi jona urita unyangulala watafete. Mefahamu yon ahibu antu yijuwa mjini yoyo yitoka ahibu. Mamu kwa lazi mwambi antu wajafanya maorde zile wanda mwambi anfalume na kutangulawa. Mwamitaka narongo antu ngo. Mbesi beli jwa hiyo kamne yoyo nzitote na rana. Rana zinye lwa antu yijuwa mjini amba mtiza jwa hiyo yitoka ahibu mjini. Mavo sambie mtu. Dajao. Banawasi mkotaya hile ukotaya nchambu, mana kotaya ngalia nchongo. Bavo alorenga lijuwa hile alitia harwa ingo ya he wakatule alpulia lidubu montili fusiha amambia mtumshewahe amba aza jwai. Bavo lera mtumshewahe apara ya habarile amba mewahe aza jwai. Banawasi amambia amba ya hadisio faraha de uwa hili uwasijue na mtu uangina. Kaya homa na mtumshewa banawasi alawa. Jamila, ujua ntongo tiyo. Tono mijuza da konangu. Mijuza ndubwa vuswafi. Ayu wangyamu. Enti? Me wangu da tajwai. Inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Yode yaja tena. Watu wama tupu kaparo za jato badu wadzo majwe tena. Sidema na swafi na jana otoli hadisi. Ya hadisi le kayazi ya vale. Bei yene ya atayimpara na mkolo simba. Mkolo simba wapara ya hadisile amjili ya banawasi. Oha, mkolo simba joje. Ange matfeti. Ojo mshe. Banawasi mshe akhiri zaman.
bantu baba watoshaje? Kataparo zijuanga mazirongo la bantu baba watoshaje? Aka mandisa wadzakamu. Kieno bantu baba za? Yani, swambia mba akhiri zama na bantu baba watoshaje, awike mandisa wadza. Hello. Bantu baba za nini? Hai. Sido ba, tufereshia ba. Tufereshia ba ruza jwai. Yene ya. Wamtila. Yungi kishuku ujwa jeji. Tila mparo ntilore manankun. Yata neshuka mron. Tiparana damosto ya disi. Ambari. Banawasi. Aza jwai. Titengelea tengelea. Tidisa mantini. Wangino hadisi. Watu jale mfungwe ni mpare. Aba jeje. Haa ya ntilongwa mba. Usi dubuyara karaka ufungua yoti masula ha. Ah, wewe kula chongela kwenye to hadisi mwenzi tam tuanza jona kwenye to hadisi mwenzi. Bana. Wote mtu mtu baki na wai. Nivani tama jui manga. Wakafeti na jui wao. Tanza jui wam. Ah, ba kuhari kiamche. Kuhari. Banawasi wakati awasili dagoni alomfungwa mtumisho wahe amba tola kantaru hawa yivuwa para amba mtumisho wahe ule timtu wa fara bavo adhingi imalia hile alawa aende oendo zunguwa mtumisho wangina andamlole vasa nani divanu ya hadisi yatu ya isuki ya leo ya kazakifu kamala onda na banawasi abu mgazi mkolosi mba Hassan Abdul Ibrahim mfalume wa Baghdad Mohamed Salim Afi Askar Tex Mohamed pamoja na mrengefuvu wa general mtumshe wa banawasi akade Jaria pamoja na mrengefuvu wa Jafar Makofulishia Zisu na hikma Wamuja na Tex Mohamed.